wafanyabiashara wadogo wadogo tushughulikie mambo yao kwanza. Hawa watu wanataka kutusumbua, tutubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya viongozi. Mambo ya rege tunawaambia, mambo ya rege itangoja. Wangoje kwanza, tubadilishe uchumi ili watoto wetu wapate ajira kwanza. Ama namna gani watu wa mwingi? Tunaelewana? Tumunaona hawa vijana wengi wanaangaika. Hata hawa wako kwa boda boda, kuna mtu wako na digirii lakini anaendesha boda boda. Kwa sababu haijapangwa mambo ya uchumi na ajira katika taifa letu la Kenya. Na ndio mimi nimekosana na hawa wanaume wengi kwa sababu wanataka kutulazimisha ati tubadilishe katiba, sijui tutengeneze prime minister, deputy prime minister, assistant prime minister, assistant deputy prime. Sasa hii watu na watoto hawa tutawashughulikia siku gani jameni? Si hawa watu wangoje kwanza? Ama ni aje? Watu wa mwingi nyinyi, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Si tubadilishe uchumi kwanza?